Hayo yakijiri, chifu wa kata ndogo ya Kasaka katika kaunti ya Baringo Thomas Chesana amehukumiwa kifungo cha miaka 40 baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka na kumpachika mimba mwanafunzi wa darasa la saba katika kata hiyo. Kwingineko, mwalimu mmoja wa shule ya Legacy huko Narok amezuiliwa kwa siku 14 ili kuwapa polisi muda wa kukamilisha uchunguzi wa tuhuma za ubakaji dhidi yake. Mwalimu huyo alinyimwa dhamana na atafikishwa mahakamani mwezi ujao. Katika kesi ya muindaji kuwa anayewindwa, chifu wa kata ndogo ya Kasaka Thomas Chesana alijikuta kizimbani kujibu mashtaka ya ubakaji. Chifu huyu aliyepewa jukumu la kuhifadhi sheria alivunja kiapo chake na kuwa mhalifu. Hii leo mahakama kuu ya Kabarnet imempata na hatia ya kumbaka na kumpachika mimba msichana wa darasa la saba. Hakimu mkuu wa mahakama ya Kabarnet Carolina Tea alimpa kifungo cha miaka 40 gerezani. The offense herein provides for a minimum sentence of 20 years. Given the circumstances and issues discussed as above, it is only just that the court hands down a deterrent sentence. The accused is therefore sentenced to serve 40 years in jail, right of appeal 14 days. Kwingineko, katika kaunti ya Narok, mwalimu mmoja katika shule ya Legacy atasalia rumande kwa wiki mbili ili kuwapa polisi fursa ya kukamilisha uchunguzi kuhusu madai ya ubakaji dhidi yake. Mwalimu Douglas Juma anatuhumiwa kumbaka mwanafunzi wa miaka 14 shuleni anakofunza na baadaye kumpa dawa za kutoa mimba mwaka jana. Utafiti wa Wizara ya Afya wa mwaka 22 ulionyesha kuwa visa vya wasichana wakati ya umri wa miaka 15 na 19 wanaopata mimba za mapema vimekithiri, huku wadau wakirai serikali kuweka kila juhudi kukabiliana na hali hii ambayo inaathiri elimu ya watoto wa kike. Rimoki, Runinga ya Citizen.